unataka kufungua. Patia mheshimiwa maua. Eh? Chukua maua mheshimiwa. Mimi sina maua. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Hello, yes. My God. Yes. Hello. Bibi na mabwana anaingia sasa hivi. Bibi ya mheshimiwa. Ile anabii. Mboga ya mheshimiwa wa Madhare. Anaweza tokea ile saidi. Mwaje mheshimiwa. Sasa ni karibishe bibi ya mheshimiwa. Mbuja. Mheshimiwa anafungulia bibi yake. Bwana nikuje nyewe kweli. Nyewe kweli yenyewe. Penzi wewe. Najua hii ndio Madhare number 1. Kura ya kwanza ya Madhare. Number 1 si ni wewe? No. Ladies first. We are sorry. Naona bodyguard. Tulia. Unajua mimi bodyguard wangu ni vijana. Wewe ni mheshimiwa Muhambo. Kija hapa. Mnaweza ogopa ogopa. Wewe ni mheshimiwa vijana. Mheshimiwa vijana. Mimi nimejua kazi yangu leo ni kufungua tu nini. Kama unataka kufungua. Patia mheshimiwa maua. Chukua maua mheshimiwa. Mimi sina maua. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Hello. Yes. Oh my God. Yes. Hello. Hi. How are you? Hi. Hi. Kwaje? Tuko poa. Hi, honey. Hi. Come here. Give me the slips. Wow. Jamani. Mimi sio mnaweza pia. Asanteni sana. Shukuru. Hi people. Hi. Looking lovely. Tuko poa. Thank you. We put in. Hi baby. I'm good. I'm just here. I'm a servant. Oh, welcome. This is yours. Thank you very much. Good to see everybody. Tumbea pole pole usiangushe mtoto. Haya, tumbea mtoto. Sawa. Wow, this is nice. Yes. Go this way. Keep walking. Unaweza ambia watu wa media kitu. Unajua wanapenda vipi? Wanapenda kuambiwa vitu. Niwaambie vitu gani? Nataka kuambiwa nini? Bebi yako aje? Nani? Yeah. Bebi. Bebi tutaongea lakini kabla tuongee kuhusu bebi. Kuja ni kwanza. Eh? Acha kitu pale ingie. Sasa tumalize hapa. Oh, sasa. Ashimua.